kabisa nataka niwaambie. So kila siku ndakuwa na solution kuzeni. Leo hivi kesho lini? Leo hivi kesho lini? Atipumue. Hizi kesi zenu za kila siku zinafanya watu hawana muda wa kusikiliza kesi chipukizi. Nasikia mmejigawana ni makundi makundi. Hapo la kutangaza kabisa. Baba nini wageni? Wewe chui ni anze na wewe. Nini mbaya? Mbona uko hapa? Dunia imejaa visanga. Ah ah, achana mambo yako misemo mingi. Get straight to the point. What are you here? Tembo anefuga kwa banda, anataka kula kuku pia na vifaranga. Mapenzi ya konde na kajala na kuhusu nini kaka we? Haya kuhusu. Kuwa mungwana. Kwa mungwana onda kwa mungwana, ile unitakiwa ufikirie kabla kufanya tembo upande ule. Macho yana pazia, nilimwona navutia, naye kanikumbalia. Punguza mazoea, unajifanya unakea, wakati umemtelekeza Fahima. Funga bakuli mbele yangu we mshamba. Alafu Ibra, we mbona unaongea sana? We si mgeni wewe? Ningipita kulichokuuma sana. Hamjasikia hata kutoka kwa Ponde. Kila kitu umejibu wewe. Nyimbo kaimbiwa kajala, kaloka na kupita pita acha papala awe. Ok, naelewa asirapo. Ila mwache ya mwajiwekelele. Kono minyamaza sana. Ama mwa vile unajua umekosea. Taki kwa mimi kwa mba. Ile kapula mabaya ya walina kama chache mema. Tulia ya kwanza jeshi. Kono nisha uruma. Mwajana na mzungu na kwa sana. Oa, oa, oa. Hapa ruhusi mtu kulia hapa. Hamu mavi. Ha, uwe nyingine unasumbua hivyo. Unanuka jasho kali uwezi mpata Paula. Umeingilia hapi story. Kwanza hii yote umeingilia hapi story. Chuu, Simba, Levo, uwe mkutano kwa baina Tembo na Simba. Acha washindane na Ibra. Amekushinda chui kwa Simba la Haula. Alafu uwe mwana jipendekeza hivyo. Ukatimuliwa na Konde Gang ukaja kusainiwa. Inona mdarumisha kitu. Kama utapigana, pijaneni.